kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuinuke sote kwa heshima tukaweze kumkaribisha baba yetu. Karibu baba. Shangwe na vigelegele na makofi mazuri kwa Yesu. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Amen. Amjambo. Kweli kabisa. Tuko hapa Jerusalem Fire Church, the place of the Holy Spirit. Kabisa. Salimia mwenzako. Ongea na kupenda. Na hujaita Mungu hivyo kwa siku. Unakuwa mtu wa hasira. So mwambie na kupenda. Kama mmoja mtu atamuki ujue ana roho ya upendo. Istepu. Kawichi grafti kidogo hapo ndani. Amina. Haleluya. Mwambie na kupenda na upendo wa Mungu lakini. Amina. Asifiwe Mwokozi Yesu Kristo. Amjambo. Mimi nani si jambo na kushukuru Mungu. Na nina sababu ya kumshukuru Mungu katika maisha yangu. Kitu cha kwanza ni uzima, afya, na pia amenipa neema ya kufika katika nyumba ya Bwana. Na kwa sababu ya hiyo ndio maana tumekutana sote hapa. Amen. So mimi huwa napenda kufuta kidogo na tuingie. Amina. Yalikuwa mahubiri mazuri. Na Roho wa Mungu ni mmoja. By the way, asifiwe sana Yesu. Ai. Nimefurahi sana. Amina. Kwa sababu ule ujumbe nataka niukamilishe vizuri. Si sawa? Hebu twende hiyo Mwanzo 18. Tunakaribia kufunga mwaka. Gideon, Mungu akubariki sana na kuzidishie mwanangu. Wengine wote. Sasa hizo unaenda vizuri kweli. Na nifurahisha mtoto wangu wewe. Takununulia zawadi. Amka. Baba. Na kwa sababu amewaandaa kufika hapa, kile kitakachotoka ni chao bali sio chetu. Ukawapende na kuwaongezea, na lolote linalotoka likawe la kweli, likawe lao na likatendeke. Karama yako ina nguvu,
Ulisema kuwe na bahari, ukawa na bahari. Ukasema bahari igawanywe na nchi kavu, ikatendeka. Chochote ulichokitamka Bwana kilitendeka. Hata ulipotamka kwa Sara yalitendeka. Wacha Bwana, Sara na Ibrahimu nimewapata, wako hapa, watamkie na ikatendeke kama ilivyotendeka kwa wengine. Katika jina la Yesu Kristo Bwana nimeomba na kuamini. Hakika yaani niliposikia huo ujumbe, kama angeendelea akamaliza, nisingemaliza. Sawa. Ni kama Mungu amemfikisha kwa meseji yake. Unajua Yohana alikuja akapeteana kijiti kwa endelea malizie huko mbele. Hebu acha tusikie. Nani? Amen. Yeah. Kitabu ni cha Mwanzo 18 mstari wa 9 inasema. Nasemaje? Wakamwambia, yeah, yuwapi Sara mkeo? Ibrahim akaambiwa na malaika, yuko wapi Sara mkeo? Akasema yuko hemani. Yuko hemani. Kawaida mwanamume akiulizwa mke wake atamwambia yuko nyumbani, yuko hapo ndani. Lakini kama ni mtu wa kurukaruka asingepatikana Yesu. Akisema ameenda kwa umbea. Umeaga. Jua halilindea sigiza Jesus. Jua halilindea Jesus. Jua halilindea Jesus. Barikiwe sana. Bwana ukae katika roho yako. Mambo makubwa yakatendeke. Amen. Sawa, endelea. Ima ikaenda mbele. Amen. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu. Bwana anasema atakurudia wakati huu. Usinipangie Mungu. Amen. Narudia, usinipangie Mungu. Amen. Usinipangie Mungu. Amen. Bwana akiamua kutenda jambo lake, huwa hapangii masheko, anafanya mwenyewe. Haleluya.
nimekwambia asubuhi kitu. Asubuhi nimekuwa hapa. Sinaona nimeingia kanisani kuchelewa. No, nimekuwa hapa. Amen. Haleluya. Amen. Nilikwambia Mungu akitaka kufanya jambo, hata Mungu akitaka kukuita, lazima hata kuita kwa njia ya furaha. Angalia huyu. Mungu akitaka kufanya muujiza, hata ufanye kwa njia ya furaha, lazima usinywe, umwambie Bwana nisaidie, naye Bwana atakusaidia. Ndio maana asema ya kwamba jina lake litainuliwa bure, bila sababu ya kuinuliwa. Bila sababu. Useme kama ingelikuwa sio Bwana. Lazima udharauliwe. Lazima upate watu wa kupiga vita. Lazima uchekwe. Lazima upitie. Angalia matumishi wote katika maandiko walioyapitia. Alafu unataka kumuona Bwana tu bwerere. Kama ni kandoa katatingishwa mpaka useme haleluya. Kama ni watoto watakutingisha tumbo mpaka ukae kama una mimba tena. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Wewe tulia. Tuliza sisi, hii huduma ilitoka wapi? Kuna machozi lazima yatoke uje yashuhudie mahali. Sasa ukisema Mungu atanipigania, wewe unapiganiwa na nini na kama huna mechi? Utaibaje hii nyimbo? Watanipigania nao watanyamaza kimya. Utaibaje kama hujapiganiwa? Hakuna mtu amenyamaza kimya, anaongea. Amen. Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaa. Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu. Midomo yoyote itakayofaulu kwao. Hakuna laana yoyote itafanya kazi. Hakuna uchawi wowote utafanya kazi. Sitapepea bendera. Sitapepea katika maisha yako. Yesu atapeperusha. Yesu atapeperusha.
lazima ikapepe. Hata kama watajaribu kuzima hiyo bendera, nakwambia huo mlongoti lazima uenuke. Watajaribu kurarua bendera ya Yesu lakini haiaruki. Watajaribu kukurarua na kukuvunja moyo na kukutamkia maneno mabaya, lakini mlingoti wa Bwana utasimama. Watasema yule pale, watasema yule pale, watakuona, watakuona. Haleluya! Inatosha dukani. Lazima ishara ionekane kwamba ndani yako kuna kitu ambacho ni tofauti na walivyosema, tofauti na yale waliyoyatarajia. Kuna mtu alidhani yale. Unajua hata Sara mwenyewe hakuamini yale Mungu aliyokuwa anaongea. Hata wewe uende ukawa uko hapa, lakini hauamini kile kinachoongelewa hapa. Nakwambia wewe, sikiliza sauti ya Mungu. Uacha kudharau. Sara alipoulizwa akasema, sikucheka kwa sababu ya hivyo, nilicheka kwa sababu niliogopa. Wacha tusikie. Amen. Yeah. Akamwambia hakika. Mungu akisema hakika, kitu anachokikisha. Nakwambia hivi, huu mwaka na neno hili la leo tumetayarishwa. Kuna mambo yametayarishwa wewe. Kuna mambo yametayarishwa. Kiunumu anatayarishwa. Maisha yako yanatayarishwa. Watoto wako wanatayarishwa. Wewe mwenyewe unatayarishwa. Kuwa kama Sara. Kuwa kama Sara. Alitayarishwa. Alitayarishwa. Imani. Alitayarishwa. Akuambiwa. Haleluya. Najua hauwezi kuwa tayari kama Mungu hajakutayarisha. Wewe wapi? Wewe wapi? So, matayarisho ya moyo huandaliwa na Mungu. Hii ni lazima. Ndio maana ukihitaji kubarikiwa, utamwambia Bwana, umenena. Baba, umenena. Nilikuwa Yerusalemu, ulinena. Ukaniambia mimi nitakaa. Yule Sara aliyobarikiwa ndivyo nitabarikiwa. Yule Sara aliyepokea ndivyo nitakapokea. Na huo ni mwisho wangu wa mwaka. Lazima nipokee mambo mazuri. Endelea. Sikiliza. Akamwambia hakika. Nitakurudia wakati huu mwakani. Nitakurudia wakati huu wa mwakani huu. Januari imeanza. Nasema Januari imeanza. Sasa kila mmoja mioyo ya sikukuu iko hivi, lakini wanaiona Januari ndio hiyo. Wewe unaona nini Januari? Unaona nini mwaka unaokuja? Unaona kazi yako, unaona harusi yako, unaona ndoa yako, unaona watoto wako, unaona masomo yako, unaona matayarisho ya kuendelea. Lazima hata ukitaka kubarikiwa, lazima uandae njia. Mungu anakuandalia na wewe kwa ujipange sasa. Ujipange, anza kuona Januari unaona nini? Hiyo jambo linakuja unaona nini? Unaona nini? Mimi naona kile Mungu anaenda kumtamkia sana. Naona kile Mungu anaenda kunitamkia. Ninaona Mungu ambaye anaenda kumtamkia mtu wa Bwana hapa. Ninaona mtu ambaye anaenda kumtamkia na Bwana. Weka imani na unipatie shuhuda. I'm telling you the truth. Nilisema huu mwaka hautaisha kama kuna jambo halijaanza kuonekana funugu la kutendewa. Lakini watu wengi hawajajua kama Mungu amemuandaa vizuri. Yeye anaona matatizo, lakini kuna vitu ambavyo vinatokezea vinakaa kama uvielewi hivi. Kumbe ni mtoto wako ndio yule. Unajua nini kanisa ndio yule. Unaona mambo ya sometimes tunaonyesha dalili ya kuonyesha mvua,
Lakini hata leo kumenyesha na kujua kama kulikuwa kutanyesha. Si kila saa unaona mawingu, unaona ni mvua. Sasa kile ni upepo unakuja unapiga. Salamu jua kama kutatokezea watu sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Amen. Mungu akisema neno hakika. Unafikiri ni wanadamu huyo? Akisema neno hakika. Amen. Mungu amedhibitisha ya kwamba nitalitenda. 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 Amen. Endelea. Hakika nitakurudia wakati huo mwakani. Yeah. Natazama Sara mkeo. Yes. Atapata mwana wa kiume. Mungu anahakikisha kitu kitakachokuja hakuna atakayepinga. Uponyaji ukifika hakuna mtu atakayepinga. Wewe hautavuka na hiyo magonjwa uliyokuwa nayo. Hautavuka na hizo shida ulizokuwa nazo. Hata kijisalia kuna kitu kimekaa. Unajua mambo ya Mungu wewe zieleza mambo ya Mungu. Ndio. Ni yeye mwenyewe akueleze. Ni yeye mwenyewe akwambie kama vile anavyokuambia. Amini usiamini utakuja kuletea ushuhuda. Na hiyo kila siku utakuja hapa unaambia Baba nipe nafasi. Nipe nafasi na sija kutokota. Nipe nafasi. Nishuhudie Bwana. Nataka nishuhudie Bwana. Nikikosa kukupatia utanipokonya maji. Nataka kusikia. Lazima nikupatie. Endelea. Natazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia. Sara akasikia. Mlangoni pa hema. Mlangoni kumbe alikuwa Aramu. Kama vile wewe ulivyokuwa Aramu. Alikuwa hapo tu. Akasikia Ibrahimu akinena na malaika. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee wakati ule. Na umri wao mkubwa. Ulikuwa mkubwa kama mtumishi wa Mungu alivyotoka mahali hapa akasema. Na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kuna mahali mtu anaona ya kwamba nitabarikiwaje mimi? Nitafanyaje mimi? Vile nilivyo. Wewe unajijua vile ulivyo, vile Mungu amekubariki. Yaani unajua nimekwambia Mungu akitaka kubarikia wewe katika maisha yako unaona complicated, yani hakuna vitu uvielewi. Mahali popote yani nielewe. Kwa mfano nikadoa unaona huyu mwanaume nitaishi naye. Hii kazi itatoboa ama nikufikirie nifungue kazi nyingine? Hii kazi hapa itatoboa kweli, ninaweza fanya jambo langu? Hii huduma mbona sielewi? Umefika mahali unaanza kugipa. Kama unataka kukoma nani kama kukoma. Ifike wakati pako useme ya kwamba siombi tena hili jambo hili. Ati siombi tena. Uliomba Mungu akasikia. Kuanzia Januari mpaka sasa. Mungu alisikia. Nasema Mungu amesikia. Amen. Na ndio maana nakueleza. Kwa hivyo usicheke kile Mungu atakwambia. Amen. Usidharau kile Mungu atakwambia. Amen. Sio yeye ameona na ameona moyo wako. Ameyatayarisha na atayatenda. Amen. Kama ni kudharauliwa umedharauliwa vya kutosha. Ni kuchekwa umecheka vya kutosha. Mpaka wewe mwenyewe ukakubaliana na maadui. Ukasema na niona ni kweli wale watu wanavyoongea. Kama nikaonekana kama mtu mbaya katika jamii. Nikaonekana kama ni mtu ambaye sifai.
Kafika wakati mpaka mimi mwenyewe nikaanza kujidharau. Miaka inasonga. Ukihesabu miaka, Mungu anahesabu majira. Amen. Kalenda ya Bwana. Amen. Oh my Lord. My Lord. Nataka mtu aje apate heshima hakuitarajia katika maisha yake. Nataka mtu aje apate utajiri hakutarajia maisha yake. Nataka mtu aje ainuliwe hakutarajia maisha yake. Nataka mtu aje abarikiwe hakutarajia maisha yake. Haleluya. Kuna vitu hauvitarajii. Naongea na mtu hapa. Kuna vitu ulivitarajia ukiwa kijana, haukuvipata ama maisha hayakuenda vile unavyotaka, lakini ninakwambia mwanangu, yanakuja utayasumbuka, yanakuja utayashangaa, yatakuja utashtuka, utashangaa, utashangaa. Unafikiri Sara aliambiwa na manabii wangapi? Unafikiri Sara alitabiriwa na manabii wangapi? Lakini manabii hawakujua wakati wa Bwana. Bwana alimfikia Mungu, alimfikia Sara mwenyewe. Ibrahimu mwenyewe alikuwa nabii na aling'ang'ana. Kuna vitu vingine havionekani hivi, vinaonekana na Mungu pekee yake. Kwa sababu mipango mingi inapangwa na Mungu. Nimekwambia kile Mungu amekupangia mwanangu, fanya mkono. Fikiria kitu unachokihitaji katika moyo wako, katika jina la Yesu. Wewe usipoinua shauri yako, hata mimi ninainua katika moyo wako tu, yafike yale ambayo wako mwanangu, imani yako iinuke, maisha yako yakainuke. Yote uliyotarajia, yoyote uliyotamani, yoyote yaliyokuuliza pale nyuma na vitu havijatendeka, washafika tendeka. Mungu akakufungulia ukurasa mpya, akafungulia maisha mapya, akafungulia vitu vipya kwa jina la Yesu. Sema amen. Mwanangu, uko hai, hujakufa. Nasema uko hai, hujakufa. Uko hai, hujakufa. Na kama uko hai, kuna mahesabu wewe. Hata Sara bado alikuwa na mahesabu, lakini mahesabu haya akasema ni nani atajumulisha? Yatajumulisha ukiwa hai. Haijahusiana ile miaka, yatajumulisha ukiwa hai. Nataka kuheshimu vile watakavyo kuheshimu. Haijalishi ni siku gani na uenda ni leo. Amen. Endelea. Amen. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa. Yes. Na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya akakoma kabisa. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake. Sara akacheka moyoni mwake. Akisema, niwapo mkongwe, nitapata furaha. Na bwana wangu mzee. Na mwana wangu ni mzee. Maswali. Amen. Mwanadamu anajiuliza maswali. Itawezekanaje hii? Mahali imefika. Itawezekanaje hii? Shida hizi tunazoziona. Itawezekanaje hii? Mambo yenyewe ndio haya. Itawezekanaje hii? Nakwambia vile utafanya vitu vyako mwenyewe utashangaa. Vitu vyako vitabadilika bila utashangaa. Mungu apangiwe. Nasema Mungu apangiwe. Anapanga mwenyewe anawabariki watu na majira yako. Amina. Amen. Haujui vile Mungu anakuwazia wewe. Mungu hajawahi kuwazia mwanadamu mabaya. Maliza. Mwambie Ibrahimu. Yes. Mbona Sara amecheka akisema? Yaani kuna watu wanaweza sikia habari kama hizi badala ya kunyenyekea wanacheka. Mimi kweli nitazaa mwana. Itawezekana hivi? Nami ni mzee. Endelea. Kuna neno gani lililogumu? Bwana akamwambia
Nataka usikie hii. Bwana akamwambia, kuna neno gani hilo gumu? Mimi sishindani na wachawi, sishindani na madhabahu za kwenu, sishindani na watoto wenu. Mimi nitayafanya. Yesu anasema nitayafanya. Haijalishi ni gumu gani, ni neno gani hilo gumu. Hakuna hilo gumu, hakuna hiyo shirikana. Yesu anaweza. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Yawezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu Ndoto zako lazima zitimie. Ndoto zako lazima zitimie. Mungu wako ni mkubwa. Mungu wako ni mkubwa. Bwana wako ni mkubwa. Lazima afanye yaliyo mema. Utaona. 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 I'm telling you, utaona. Utaona. Malizia bwana. Nasema ni neno gani hilo gumu? Ni neno gani hilo gumu? Ni neno gani hilo gumu?
Nakuuliza wewe mtu wa Mungu leo. Nakuuliza wewe mama unasema umechoka na hizo shida. Nakuuliza wewe ambaye unasema inakaa ni kukiza. Nakuuliza wewe unasema kuna vita. Usimupe nafasi shetani. Usimupe nafasi mchawi. Usiwape nafasi. Kanisa kiwango cha imani. Hakuna neno gumu. Hakuna neno gumu. Hakuna neno gumu. Nishuka chini ya mtu ambaye tunamsema. Ni neno gani lililobadilika? Ni mambo gani yasiyoweza Mungu? Hivi unajua ukikata tamaa unamshusha Mungu chini? Hivi unajua ukikata tamaa unamregesha Mungu chini wewe? Yaani Mungu kuamini siku zote. Leo hii kwa sababu unapitia hii mwanangu. Leo hii kwa sababu unajaribiwa mwanangu. Yaani leo hii kwa sababu unapitia situation hii. Leo hii unapitia vita unaona Mungu hawezi. Leo hii unapitia majaribu unaona Mungu hawezi. Ni kweli mwanangu, naamini hiyo. Mwanangu, hakuna lililoshindikana kwa Bwana. Wacha kuamini vile vitu unaviona. Wacha kuamini zile shida unaziona. Wacha kuamini yale majaribu unayaona. Hiyo ni shetani anakujaribu. Lakini yale mipango Mungu amepanga. Yeye anayapanga mwenyewe. Anayapanga mwenyewe. Wanashangaa. Utabilike kushindwa wewe. Utabilike vipi kushindwa? Naongea na wewe mtu wangu. Hivi na Mungu anaamini pale ameshindwa na hiyo jambo kulitenda. Unaamini kabisa. Nasema hivi unaamini kabisa kwa ameshindwa. Baba anaitwa. Bwana uone kushindwa. Ukiwa wawili watatu. Ni kweli unakuroga. Huyu usiwe. Ni kweli unakupiga vita. Hebu kata tamaa. Lakini Mungu wako hatawaibika. Hatawaibisha. Hatawaibisha. Lakini Bwana atajiboresha. Lakini Bwana atajiboresha. Hakuna bwana. Hakuna bwana. Hakuna bwana. Kama utaokoka, ulizo likipataje katika kanisa? Alafu sasa unaona vijaribu. Alafu unashindwa tu. Ukiwa yule aliyetoka kukamata mara ya kwanza, bado anakujemelea. Ananyemelea watoto wako, ananyemelea ndoa yako, ananyemelea upendo wako. Anakwambia ya kwamba wewe hauwezi kufanikiwa. No, wewe sio Mungu. Angalia yeye Mungu anasema. Angalia yeye Mungu atatenda. Angalia yeye Mungu atabadilisha. Angalia yeye Mungu atakufanyia. Hivi kweli umekata tamaa? Akibu. Wanadamu jamani. Wanadamu. Hivi kweli ati kwa sababu unafanya vibarua. Eti kwa sababu jamaa. Yaani hivi kweli unamshusha Mungu wako kiasi hicho? Hapo naambiwa unacheka. Kweli? Umekubali kabisa vita kama umeshindwa. Yaani unampatia nafasi mchana. Unampa nafasi mchana. Kweli. Ati kwa sababu sina kazi. Ati kwa sababu napitia majaribu kwa ndoa. Simuelewi wenzangu. Hivi kweli? Why unachukua? Why unaona kabisa hata hautapata mtoto? Kweli? Wewe unakubaliana na hiyo hali? Nasema nimeolewa sana. Mwanangu.
Yaani mahali padogo tu umekwama mwanangu. Naweza kushusha Mungu kwa sababu ya majaribu madogo hapo. Katika jina la Yesu. Bwana, unaniuliza ninaposikia neno lako. Unaniuliza ninaposikia neno lako. Ninalia kwa kunyenyekea. Ninalia kwa kunyenyekea. Ninalia kwa kunyenyekea. Ninalia sana. Yesu. Ninalia kwa kunyenyekea. Baba, unaona shida zangu. Baba, ni kweli unanena nami. Baba. Unagusa moyo wangu, naishi machozi yanatoka, naishi mwili wangu unayosema, sababu yako Mungu wangu, sababu yako Mungu wangu. Ni kweli utanitendea, ni kweli utanibariki.
Wamekosea wapi watoto wangu? Hawa ni watoto wangu, umenibariki nao. Baba, watembelea siku ya leo, wasimalize mwaka vibaya Baba. Nawaombea Mungu, nawaombea Mungu badilisha maisha yao. Neno lako libali kubadilisha maisha ya Sara. Neno lako libali kubadilisha historia ya Sara. Naomba Mungu badilisha historia yao ikawe nzuri. Baba, unaweza. Baba, unaweza. Haushindwi na lolote, haushindwi na magonjwa yoyote, haushindwi na shida zozote, haushindwi na mateso yoyote, haushindwi na vita vyovyote, haushindwi na lolote, haushindwi na lolote, haushindwi na lolote. Baba, haushindwi na lolote, Baba, haushindwi na lolote. Jinsi ninavyokuamini, jinsi ninavyokunyenyekea, jinsi ninavyokuomba, haushindwi na lolote, haushindwi na lolote, haushindwi na lolote. You are
likatoka katika maisha yako, kilichozuia mwaka huu kisipatikane tena, kikizuia baraka zako, kikizuia amani yako, kilichozuia fedha, ilizuia nyumba yako isijengeke, ilizuia biashara yako isifanyike, walizuia kazi yako, walizuia mipango yako waliopanga na Mungu wako, yao sana waliozuia huduma, yao sana waliozuia mafanikio, wachana biasa, wachana biasa, sikubali kuitwa vile ulivyo. About change. Usikubali katika jina la Yesu. Kilichobadilisha maisha ya Sara, kilichobadilisha jina la Sara akaitwa mama. Kuna vitu unapoitwa ukiwa navyo hautaitwa kama havionekana. Wacha vikaonekane ukaitwe, wacha vikaonekane ukaitwe. Kama ni utajiri uonekane uitwe, kama ni businessman uonekane uitwe. Kama ni udaktari uonekane uitwe, kama ni kubarikiwa sionekane uitwe. Inatia kwa jina la Yesu. Sara akaitwa mama Isaka. Baada ya Isaka kuonekana, hakuna majina ya kupakwa matope, hakuna vile utapakwa mgongo wa chupa,
kila kitu kionekane, kila kitu kidhihirike, waelewe Mungu naye mwabudu, watambue Mungu naye mwabudu. Kama mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa vita, mwaka tunayoingia kawe ni mwaka wa kubarikiwa, kawe ni mwaka wa kubadilisha historia. Useme sio vile mnavyolijua jana, si vile mnavyolijua mwaka uliopita. Mimi ni tofauti, angalia vile nilivyo. Itanaka ikawa hivyo, itanaka ikawa. Ukafanane na mtoto wa Bwana. Maisha yako yafanane na uwepo wa Mungu. Maisha yako yafanane na mtu aliye karibu na Mungu. Watoto wako wabadilike, vitu vyako vibadilike, ndoa yako ibadilike. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu, maombi yako yafike kwa Bwana, sala yako ifike kwa Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa matendo yako, asante kwa uwepo wako, maombi yako Baba. Ninajua kazi iko bado, naendelea kuwafungua watu wako, naendelea kuwabariki watu wako, naendelea kuponya mioyo yako, naendelea kuponya maisha yako, naenda kubadilisha the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every spirit, kila spirit
spirit ya darkness. Kinacho utafuna katika maisha yako, kinacho kunyemelea na kurejesha nyuma, kinacho kunyemelea na kuvunja moyo, anapatana na magonjwa mengine mpaka yanamshtua, anapatana na vitu vingine kama Sara alivyopatana na mpaka anakata tamaa. Baba, hiyo roho sitairuhusu, kama vile haukuruhusu kwa Sara ukabadilisha Mungu ananisihi endelee na ujumbe. Kuna kitu anataka kufanya kwamba Bwana lazima hakikisha. Endelea. Natembea na sauti ya Bwana. Endelea. Amen. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Hakuna Bwana. Na ndio maana umetuombea ukarahisisha mahali palipo na ugumu. Tulisikia kunyenyekea, kumbe ulikuwa unatutengenezea mahali palipokuwa na ugumu. In Jesus name. Endelea. Kwa muhula wake nitakurudia. Wakati huu anasema aje huyu Bwana? Anasema kwa muhula wake, sio wako. Anasema nimekutamkia haya, lakini kwa muhula wake huyu Bwana atakurudia. Hakikisha kile alichokisema kimetendeka. Hakikisha alichokinena, kwa sababu ya madharau uliyodharauliwa na wanadamu, kwa sababu ya vita ulivyopigwa na wanadamu, kwa sababu ya vita shetani ameingilia. Kwa muhula kulikuwa na muhula wa mateso, muhula ni msimu. Kulikuwa na muhula wa machozi, muhula ni msimu. Kulikuwa na muhula ambao ulikuwa umekuwa hata umevunjika moyo, muhula ni msimu. Lakini huyu Mungu itakaoleta itakuwa historia ya miula mingine, ya kwamba Sara alikuwa tasa, ya kwamba Sara alikuwa hana kitu. Miula ambao umetembea nayo mwanangu, ilikuwa ni miula ya kung'ang'ana, ilikuwa ni miula ya kupapa tope, ilikuwa ni miula ya kucheka. Lakini ukisikiliza sauti ya Mungu, kuna muhula unakuja kulikumbuka hili neno ambalo Pastor John anakueleza hapa. Kuna kile si mbali, nasema sio mbali. Hata Mungu ananishuhudia sio mbali, sio mbali. Anasema kwa wale wanaoamini ni karibu sana. Anasema kwa anayepokea ni karibu sana. Au karibu ile wewe hauijui, lakini uende kawa kazi ya Bwana imeanza leo. Wakati alipotamkiwa, kazi ilianza. Amen. Kazi ilianza. Amen. Endelea. Amen. Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka. Mimi sikucheka. Maana aliogopa. Naye akasema, sivyo. Umecheka. Huwezi kudanganya Mungu. Unaweza agiu kile kitu Mungu anachokisema, lakini Mungu anaona. Mungu anaona moyo wako. Umeamini ulichoambiwa ama umedharau? Lakini Mungu akataka kumshangaza sana.
Mungu akataka kumshangaza Sara. Hebu kuja hapa 21 verse 1. Amen. Yeah. Kitabu ni cha Mwanzo 21:1 inasema, Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Bwana akamfikia Sara, oh my Lord, kama alivyozungumza mara ya kwanza. Atakukujia. Amen. Huyo anazungumza makazi yako, anazungumza watoto wako, anazungumza ujana wako, anazungumza uzee wako, anazungumza matamanio yako. Cheka. Sara alicheka, lakini akamwona kweli. Endelea. Oh my Lord. Amen. Baba akisema amesema, Mungu akitamka ametamka. Nipate mtu aliye na imani, nipate mtu ambaye anasimama na hili neno. Nataka Bwana akimrudia raundi tu anarudi na ushuhuda hapa. Leo nimekwambia ukatendewe, kesho niletee ushuhuda. Leo ninatamka ukatendewe, ukirudi hapa ushuhuda tayari inasema ujaite uwe mkubwa, utalisha ushuhuda, inashuhuda taliza za makani. Naona kuna watu wana ushuhuda, naonyesha laini za ushuhuda wanazo. Wacha nikazijalize hizo shuhuda zao, wacha nikajalize matendo yao, wacha nikajalize miujiza. Uko na ushuhuda wewe, nausikia ndani ya roho yako, unaenda kujaliziwa. Utakuja na amani zaidi ya hiyo uliyokuwa nayo. Sema utasema sikuamini. Utasema sikuamini Mungu anaweza fanya hayo. Hata mimi Sara hakuamini, alisema hata mimi pia mimi wewe ni wewe. Ongea na nani? Ni wewe uliye hapa, ongea na nani? Umedharauliwa wewe uliyepigwa vita, wewe uliyerushiwa majina, wewe uliyeteswa kwa maisha yako, ni wewe naongea na wewe, nitakayeniletea ushuhuda, ni wewe mwanangu, ni wewe. Ni wewe ndio utakayebadilisha pale kwenu. Ni wewe ndio utakayebadilisha maisha yako. Ni wewe ndio utakayoshangaza wengine. Ni wewe ndio utakayewaua maadui zako. Ni wewe ndio utakayemaliza wachawi. Ni wewe waliokoroga. Ni wewe waliokuchukia. Kuna watu wamechukiwa. Ni wewe. Wewe ndio ulisoma nyoka. Wewe ambaye umerushiwa mnyama, unarushiwa roho inakwata mpaka unakosa kujielewa. Mimi kweli unajiuliza why me? Leo hii hao watu wanaweza kuniheshimu. Leo hii hata wao wanaweza nithamini kama mwanadamu. Kwani ni nani? Kwani ninaongea na nani hapa? Nani? Ni wewe. Hao walionikataa sasa hivi wananikubali. Ni wewe. Hata wao utaona. Taenda kuzijaliza shuhuda zako. Endelea. Amen. Ya. Bwana akamjia Sara kama alivyosema. Ahadi ya Bwana. Na ukitendewa, usisahau ya ahadi. Amen. Usisahau ya ahadi. Amen.
Usisahau ya ahadi. Tuwekeane ahadi mimi na wewe. Usisahau ya ahadi wewe. Usisahau ya ahadi. Usisahau hili ya Bwana. Lisha Pastor John. Hili ya Bwana. Hili ya Bwana. Utabadilisha maisha yako. Utatendewa. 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 Endelea. Na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Akamfanyia kama alivyosema. Wewe sio mwanadamu. Sio mwanadamu wanaokuahidi vitu na wafanye vile wanavyosema. Wewe ni Mungu sasa. Maana yeye peke yake ndio anaona shida yako. Yeye peke yake ndio anajua uchungu ulio nao. Yeye peke yake ndio anajua yale unapitia. Yeye peke yake ndio anajua madhara uliyodharauliwa. Yeye peke yake ndio anajua vitu ulivyo navyo. Yeye peke yake ndio anajua roho yako ilivyo. Wanadamu wengine ukiwaelezea shida zako wanafurahikia kwa sababu ya kwamba mganga wake amefanikiwa kufanya hiyo kazi, lakini watashangaa wewe unayemwelezea Mungu shida yako. Mipango yao haitafanikiwa. Si mambo ya kumaliza wewe. Kijana, mama, baba, kama umekuja kanisani, utashangaa kile utaondoka nacho. Utashangaa kile utaondoka nacho. Nakwambia utashangaa kile ambacho utaondoka nacho. Narudia tena, utashangaa kile utaondoka nacho. Endelea. Sara akapata mimba. Sasa hiyo aliyecheka akapata mimba. Aliyecheka akafanikiwa. Aliyecheka akabarikiwa. Nasema hivi na ingeuza sasa, aliyechekwa watu wakamshangaa, na ingeuza aliyedharauliwa watu wakamshangaa. Nasema aliyepigwa vita watu wakamheshimu, aliyerogwa sasa amesimama. Endelea. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu aliyeambiwa na Mungu. Mwana wa kiume. Mwana tena wa kiume. Katika uzee wake. Katika uzee wake. Kwa muhula. Kwa muhula. Aliyoambiwa na Mungu. Kwa muhula. Nasimama hapa kwa muhula sana. Amen. Kwa muhula. Wewe hujui muhula wewe. Huu ni muhula ninaokuambia. Kesho ni muhula wa kuniletea ushuhuda. Amen. Unaona alivyoambiwa kama kimerudi tena, sasa ndo akaenda kuvipokea. Angalia pasa ndio ile aliyonenea wakati walisema ndio sasa nimejionea mwenyewe Mungu adangaje. Unajua pasta, watoto wangu wamebadilika. Pasta, sasa watoto wangu wana kazi. Unajua pasta, mimi mwenyewe niko na amani. Unajua pasta, biashara yangu inaendelea. Unajua pasta, sasa tunajenga. Unajua pasta, sasa tuko sawa. Unajua pasta, wachawi wameisha. Unajua pasta, pasta tumeshirika. Unajua pasta, unajua pasta, unajua. Kweli Mungu. Ndio maana nimekuimbia hapa. Kweli wewe. Kweli wewe. Umeketi juu sana. Kwenye kiti cha umejivika utukufu, wewe ni kweli, wewe kweli, wewe Yesu mwanadamu, wewe
jamii, majini yaliyoinuka katika jamii, uchawi ulioinuka katika jamii, vita vilivyoinuka katika maisha yako, mambo mabaya yameinuka kuliko mazuri, vita vibaya vimeinuka kuliko vizuri. Bwana atakupigania, Bwana atakutetea, Bwana. Asante Bwana, asante. Yaani mambo mazuri yameondoka, lakini mambo mabaya ndio yameinuka sana. Kwa nini uinukiwe na mambo mabaya kuliko na mambo mazuri? Nataka Mungu akajidhihirisha. Nataka Bwana akatukuzwe. Wai wewe ukoe mtu wa vita saa zote. Mpaka watu wanasema nataka nimuone Mungu wake. Wakamuone sasa. Amen. Waache kujiuliza. Wakamuone, waache kujiuliza. Wakamuone, waache kudharau. Wakamuone, wakamheshimisha. Hata wengine yaani mtoto anainuliwa, anapigwa vita, mpaka watu wanaambiwa kama kweli anaomba Mungu, mbona mtoto wake ako hivyo? Yaani wewe ni mtu wa kudharauliwa kupitia uzao wako. Wewe mwenyewe unapitia vita, nyumba yako inakoromoshwa, watu wanakuinukia, shetani amesimama. Tunamaliza vita katika jina la Yesu. Nakupigania katika huduma yako, katika maisha yako, ninakuletea roho ya kukupiga vita katika mtoto wako, katika maisha yako, katika huduma yako. Ninaenda kinyume na kila spirit, ninaikataza, ninaichoma katika jina la Yesu. Hiyo roho ya vita, hiyo roho ya vita, hiyo spirit ya vita, achilia, achilia hiyo sadaka nilikutakasa kama nyumba nilikutakasa akasema ninamwandala, lakini sasa Baba amekuwa kimulinda, lakini leo nikuwapiga ambao wanamwandala, kuwapiga ambao wanamwandala. Kuanzia sasa hiyo roho inamwelekea kinyume chake, Bwana ikapigwe, ikaondoke kwa maisha yake, ikaondoke, ikasimama kinyume Baba na huduma yake. Every spirit, get out. Yani hakuna mambo mazuri, ni mambo mabaya tu yanainuka kinyume chake. Baba, inaingilia sana nyumba yako, inaingilia sana huduma yako, inaingilia sana watoto wako, inamwingilia sana, lakini leo kabisa, huduma yako imandos, maisha yako imandos. Baba yangu, huo mwaka unaoingia hautabomoka, huo vita, hizo vita tunavimaliza. Wapia sasa tunamaliza hiyo maroho, maliza ya yote, maliza vita vyote kwa hiyo familia. Nakanyaga kila mabitas, nakanyaga kila kitu kibaya, nakiondoa kwa mwili wake, nakiondoa kwa anga yake, nakiondoa Baba, kila roho, kila kuta, lekabose lise kalababa Jababas, Naibas, Naibas, Simama,
Yesu. Aonaye yote ni Yesu. Ni Yesu. Baba, kila ndoto mbaya, kila ndoto, kila mawazo, Babuzi. Yesu. Baba, laka atoke kwa midomo ya watu, atoke kwa mikono ya watu, atoke kwa matumbo ya watu, atoke kwa misemo ya watu. Inapopanga misemo, hizo misemo, hizo ni maneno ya mekulu, hizo misemo, hizo maneno meusi, hizo misemo, sana kuloe, na kuloe, watoto wake, wako pale, maisha yake, wako pale. Baba, wewe ni moto, wafika, usome, na uchungu, sasa wakulea, yamara, yakamata, majina, yakamata, utaos, inachoma, shikilia, wakotaba, shikilia, wakorengi, hakuna nguvu, wakorengi, nachoma, choma
masomo yake, lakini sasa wameingia kijana hiyo mama inachoma unapita na huyo mama unapita na huyo mama unapita na huyo mama wachilia Legamos. Achana na nyumba yake, achana na watoto wake, achana naye. Unataka nini? Kijana karuru masomo yake yataenda bure. Wamezoea kuroga wengine, lakini sio huyo. Wamezoea kupotosha wengine, wamezoea kupotosha wengine, wamepotosha wengine, lakini sio huyo. Walikuwa na nia ya kupotosha, walikuwa na nia baba. Wengine walisema wamesoma bure, lakini huyo ni chakula chetu. Hakuna chakula hapa, hawatakula hapa, hawatakula mwili wake, hawatakula roho yake, hawatakula tapika uvimbe, tapika uvimbe, tapika uvimbe, tapika uvimbe, tapika uvimbe, tapika uvimbe, itapika sai, itapika sai, uvimbe, itapika sai, majina ya uvimbe, maroho ya uvimbe, magonjwa ya uvimbe, yakapikos, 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 kila roho mbaya inayomuwinda ninamwombea Baba, kila roho mbaya inayomuwinda Baba maisha yake ninamwombea hiyo roho ikabariki na Baba ikabariki na maisha yake kwa maisha yake kuanzia sasa masuluhisho ya uchawi. Yesu
Baba, ninamwombea maroho ya mikosi. Naona mikosi kwa maisha yake, naona mikosi kwa maisha yake. Kila tendalo silo anapatana na mikosi. Baba, ninamwombea sasa, ninamwombea sasa, ninamwombea sasa. Ombea sasa, hiyo maroho Baba, hiyo maroho ya mikosi yakamwondoke. Hizo maroho Baba zinazofuna maisha yake, zinazofuna mama yangu, mama yakatoke kwa mwili wake, hiyo maroho yote yakaano, yakiombea, yakatoke, yasuta kwa mwili wake, yasuta kumwelekea kila kitu anachofanya kuanzia leo. Inakana ukafunguliwa. Sitaki kueleza watu, nataka Baba nikupone. Weka babuse, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako Masihi, achilia nguvu zako Bwana, achilia nguvu zako Yesu, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, sikumfanya tembea, achilia nguvu zako, sikumwacha tembea, achilia nguvu zako, ukaondoe kila roho Baba, Kanisa tuimbe
Naweza kupanga wazee jinsi wa kuishi, naweza kupanga wamama jinsi ya kuishi, naweza panga vijana jinsi ya kuishi, naweza panga watoto wetu jinsi ya kusoma na kuja kuishi. Ojea Baba, namuona yule, ojea Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, inua mkono wako mahali ulipo, upitie mkono wangu, ushikane na wako, ukiwa katika kiroho ushikane. Baba, angalia mikono hii imeinuliwa na wanao wanaohitaji kubarikiwa, na wanao wanahitaji kutendewa, na wanao wanahitaji kuponywa, na wanao wanahitaji msaada, na wanao wanahitaji kuinuliwa, na wanao walio na maono mazuri, na wanao waliotaka kufanya vitu vikubwa. Baba, ukaachilie ukubwa wa ufanisi, ukaachilie ukubwa wa maendeleo, ukaachilie ukubwa wa amani, ukaachilie ukubwa wa utajiri, ukaachilie ukubwa wa mafanikio, ukaachilie ukubwa wa masomo, ukaachilie ukubwa wa kutendewa matendo ya ajabu, ukaachilie ukubwa wa huduma, ukaachilie ukubwa wa maombi, ukaachilie ukubwa wa miujiza, ukaachilie ukubwa ya baraka katika jina la Yesu. Isiwe mikono ya kawaida, bali ikawe mikono ya kubarikiwa. Maana ulisema utabariki kila tendo ya mikono yetu na kila kazi ya mikono yetu. Asante kwa kuwa Mungu umewabariki na kuwatendea mema. Ninaombea kwa hiyo mikono na hiyo mioyo. Imefika kipindi kingine kuja kukutolea Bwana. Ninaomba Baba, mikono inayoenda kunyosha na kutoa, mioyo iliyogairi na kwenda kumtolea Bwana, wacha wakabarikiwe, wacha wakatendewe kila tamanio wanalolifanya kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ukawabariki Baba. Hakuna aliyetoa alikufa masikini, hakuna aliyetoa alibaki jinsi alivyo, bali imefika wakati wa kwenda kukutolea, kwamba Bwana aweze kubariki, ukabariki katika jina la Yesu Kristo. Aliyehubiri maneno yake hapa Bwana, tumemtaja Sara, tuliona tabia za Sara, wacha tukazikamilisha tunapoenda madhabahuni, ili Bwana tukabarikiwe kama baba yetu Ibrahimu. Asante kwa kuwa Bwana unaenda kubariki kila atoaye, na yule hana utaenda kubariki, na utakapobariki Bwana atatoa na kujiunga na wenzake katika jina la Yesu Kristo. Bwana nimeomba na hata